Hello, natumaini kila mtu ni mzima siku ya leo. Nataka tuongelele aloe vera. Aloe vera itakusaidia vipi kwa upande wa spiritual? Na nataka wale watu wanasema, oh, mimi nimerogwa, yani hata nikifanya speli gani haifanyi kazi, hata nikifanya nini haifanyi kazi, unaona? Au wakusema hazifanyi kazi, ndo nataka, unaona? Una nuksi, una mikosi, una balaa, you have bad luck. Yani mambo yamekufata, yani ya mambo yamefatana patana, njia zimefungika. Ukienda interview hauwezi chaguliwa, ukienda kazi unafukuzwa bila sababu ya kueleweka, yani hauna kismat, unaona? You don't have good luck, unaona? Hauna kismat. Sasa ni hii nilitumana mahali. Sasa hii inaitwa keluma. Kiswahili hata sijui inaitwaje. Waswahili sijui ni golinji, sijui ndo nini. Haya, wewe utaniambia venye unaijua kikwenu. Mimi naijua kizungu inaitwa lovera, kikamba inaitwa ishaanza kutoa maji hawa, inaitwa nini, inaitwa keluma. Tulikuwa tunapea kuku kitambo. Sasa unaona hii kitu ukipata, hii kitu ukiipata hii, ujue nuksi bye bye, bad luck bye bye, negative energy bye bye, evil eyes bye bye. In spiritual realm you will gain something when you use this one. So this one is very good for you, for yourself, for your family, for your compound, for your the judge. Okay, Mungu, the judge ni Kiarabu, kuku, eh? For your chicks, for your hen, for your cocks. Hii ni dawa, ni dawa yenye aina effect yoyote kwa mwili ukitumia venye inavyofaa. Ina manufaa mengi kwa wanyama na wanadamu, unaona, spiritually and physically. Nimesema mwenye nuksi, mwenye mikosi, mwenye balaa, mwenye ana riski, yani apate riski kabla hajasema atumiwe 50 ya mboga, haezi pikia watu wake, yani kuombaomba. Unataka kujitoa kwa hiyo hali ya ukienda interview hauna mvuto. Unaona hii kitu? Uoge for 7 good days. For 7 good days. Hii kitu. Haya. Kwanza wacha niikate. Kuzi kuipata ni ngumu sana. Sasa nataka niikatekate. Nikatekate hapa. Ndio tuongee vizuri tukikatakata. Wewe uko na hizo shida zenye nimekuambia, ha? Slice it. Unajua hiyo maji unaweza kunywa. You can detox yourself, unaona? Unaweza detox na hii kitu. Sawa? Yeah. So usikuwe na wasiwasi wa oh, sijui nini, sijui nini, sifanyiwi, sifanikiwi. Aya, kama unajua hii kitu mahali iko, unaona venye inatoa nyute nyute smart, ha? Yeah. Unaona hii? Hii ni aloe vera. You can eat it like this. You can eat it. Unameza. Unajitibu. Unaona? Unajitibu. Kama utaki kuweka kwa maji, unakula tu kama black queen. Unakula kama ice cube. Unaweza ziweka kwa freezer. Ukakula inasaidia katika mwili, ha? Na ni kali. Ni kali sana. So, unasema uko dry, hauna nyute nyute huko chini, kula aloe vera. Utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Sitaki kuikula sana kwa sababu ni ya kuoga. Sina chumvi hapa karibu. Ngoja niamke. So, unaweka chumvi ya mawe. Mvuto, utakuwa na mvuto mwingi sana. Unaona? Chumvi ya mawe ndio hii. Alafu maji yenyewe ni gani? Ndio hiyo. Hii maji inaweza oga siku mbili ama siku tatu. Juu nitachukua kopo na nichanganya na maji mengine. Unaona, ukishaweka unatia dua zako. Unaambia Mwenyezi Mungu akutoe katika nuksi, mikosi, akupatie attraction. Hii ni miti. Hapa hakuna uchawi.
hakuna uchawi. Uchawi ni huko kwenye mwanaendanga kupewa vitu zenye zeleweki majini. Unaona? Na hii miti we are allowed to use the plant. Unaona? So unaitengeneza, unaimenyamenya na mikono yako ukiomba. Mimi niko kwa room. Kama utasoma Quran, soma Quran. Kama utasoma Bible yako, soma Bible yako. Bembeleza Mungu akuondolee blocks in your life. Yani ways to be open. Naona? Njia zipate kufunguka. Na ukienda mahali upate kuwa na kibali cha kukubalika. Naona? Omba kibali cha kukubalika. Give me your faith, be a believer, and you trust in God. And then when I pray my own prayers, I remember you guys. When you wameni follow, when you wajani follow, wana watch video zangu, Mungu anawajua kuniliko. Unaona? Mwenye wangu ana scroll my videos, Mungu anawajua. So I pray for those people. To scroll my videos, you boost me. You put me in FYP. Unaona? So, ukisha maliza, hii maji unaogea. Unaogea kama ushamaliza kuombea. Unaona? Unaona uwezi iona vizuri, imetani kama greenish. Unaona? So unaweza oga asubuhi saa 11, saa 7 ya mchana. Wakati kajua kako kakali sana, prayers huenda vizuri sana. Juu kila mtu amechoka, ametafuta mahali amepumzika. Unaona? Joto uko juu. Alafu saa 12 za jioni ama saa 6 za usiku. Wewe mwenyewe utatafuta ile masaa yako utaogea. Unaona? So aloe vera is very good. Aloe vera is very good physically and spiritual. Hii maji pia inaweza kunywa. Ni dawa katika mwili wangu. Inaweza ku So umeona nikikula kama CJ blend? Yeah. It's a medicine. So wewe angaika kwa kupenda kwako. Angaika kwa kupenda kwa kupenda kwako. Hii naenda kuoga nayo. Saa hii naenda kuoga. Mimi nikisema kitu nakifanya na sikimwagi na kitumia. Fungua njia zako. Fungua njia zako. Sawa? Na msisahau kusubscribe my YouTube channel na kufinya kengele ili nikiposti new video mpate notification. Mungu awabariki sana. Mungu wa neema azidi kuinua, azidi kufungua milango zenu na azidi kuextend your territories kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Natakia kila mtu mazuri. Usiwahi takia mtu mabaya hata kama ni adui yako. Mtakie mazuri ndo Mungu mwenyewe amwaibishe. Sawa? Sinawapenda. Bye.